Kwa majina ninaitwa Mangoma Emana, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kishiriki cha elimu Mkwawa, mimi ni MUCE. Sisi kama wanafunzi katika chuo kikuu cha elimu Mkwawa, kwanza swala la mmomonyoko wa maadili tunachukulia kwa upana sana. Sio ni dhania ambayo inazungumziwa kwa upana zaidi, kwa sababu naweza nikasema kwamba sisi ni jamii kubwa sana katika chuo hiki. Namna jinsi tunavyoichukulia ni kwamba ni swala ambalo limekuja kulikumba taifa letu kwa ujumla, kwa sababu tunapozungumzia mmomonyoko wa maadili ni kitu ambacho sisi wenyewe naweza nikasema kwamba kinatupa wakati mgumu sana. Nikirejelea huko vipindi vya nyuma, nasema kwamba katika enzi zetu zile za mababu zetu na mababu na mabibi, namna jinsi ambavyo maadili tulivyokuwa tunaenzi yalikuwa ni maadili ya tofauti sana kulinganisha na muda huu. Kwanza kabisa mimi naweza nikasema kwamba chanzo cha mmomonyoko wa maadili katika jamii zetu au katika taifa letu ni vile ambavyo sisi wenyewe tumekuwa, yani niseme kwamba tumekuwa hatuko tayari kufuata nini hasa ambacho tunaelekezwa. Kwa maana gani? Nikimaanisha hivi, wazazi pamoja na jamii kwa ujumla inayotuzunguka wamekuwa ni nguzo imara kwa ajili ya kutoa mwelekeo sahihi ni nini ufanye sasa katika umri mkiwa watoto wadogo. Lakini tumeona ni kwamba watu wengi wamekuwa wakikaidi, wamekuwa ni watu ambao waweze kusikiza nini wanaelekezwa. Sasa kwa mawazo yetu sisi kama jamii ya MUCE au jamii ya Mkwawa, tunasisitiza kwamba swala hili, swala mmomonyoko wa maadili au kupingana na swala mmomonyoko wa maadili, tunaomba iwe ni ajenda kuu ya kitaifa, sio ajenda ya mtu mmoja mmoja. Ikimaanisha nini? Turudi kwenye nyumba za ibada, turudi kwenye taasisi binafsi, turudi kwenye taasisi za elimu, taasisi zote kwa ujumla kwa taifa, tushikamane kwa umoja ili kuweza kutokomeza swala hili. Kwa sababu tuna madhara ni makubwa sana inapotokea jamii kwamba tumekuwepo na mmomonyoko wa maadili, unakuja kuona changamoto kubwa sana. Taifa linakosa nguvu kazi. Angalieni watu wapo mbalimbali huko mtaani wanazurula, wana kazi ya kufanya, wamekuwa ni walevi, watu wanatumia madawa ya kulevya. Kwa taifa linapoteza nguvu kazi kubwa sana na tunapitia wakati mgumu sana kuweza kuirudisha ile nguvu kazi ambayo ilikuwa imeshapotea kwa wakati mrefu.